Naam, naibu rais William Ruto hii leo amemkashifu kinara wa ODM Raila Odinga akisema kuwa ana njama ficha kukivuruga chama cha Jubilee kupitia salamu zake za heri na rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza katika mkutano wa hadhara eneo la Majaoni huko Mombasa, Ruto amesema kuwa wamedadisi mienendo ya Raila na kugundua kuwa hana nia njema. Ruto amezua kumbukumbu za kutimuliwa kutoka chama cha ODM akisema hatakubali kutimuliwa tena kutoka chama cha Jubilee. Nawapatia ilani ya mapema. Hamna nafasi ya mambo hiyo katika sehemu hii. Hiyo watafanyia kule. Tunaelewana? Unajua mimi nilikuwa ODM. Na nikafukuzwa ODM, nikapelekwa kotini vile hawa kinaisha na Dori wameandikiwa barua, hata na mimi niliandikiwa barua. Sasa wale nataka niwaambie, hamuwezi kunifukuza ODM. Ati mkanifuata, ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani bana. Ati wanajibanga huko, porojo, fitina, tutavunja Jubilee. Watavunja Jubilee ya nani? Hiyo ni ndoto ya mchana nani. Hiyo msahau kabisa. Muende, mutafute kazi ingine ya kufanya. Hiyo haiwezekani. Tunaelewana? Tuko zote. Therefore, I want to categorically state that we have no space for gossip and propaganda and conmanship in our party and in our government. We don't have space for those things. Tukisonga mbele.